mwisho ya nyimbo katika fasihi simulizi ni bembelezi. Bembelezi ni nyimbo ambazo huimbiwa watoto ili waweze kulala. Tunaelewana? Mm. Zinaimbiwa watoto kwa nia ya kuwafanya walale. Sawa, alafu sitaki kusaidia kufunza. Wewe unaongeongea hapo, unaongea nini? Mkono ni mwalimu sasa. Mwalimu nauliza fasihi simulizi ina maana gani kwa maisha yangu? Aiyaya. Sasa. Unauliza nini? Wakati watu wanaenda nani makuu? Sasa wewe ni maswali gani haya unauliza? Hayo ni maswali ambayo unategemea yanaulizwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza. Una tatizo gani? Kweli yeye si bungu wazi nini? Ai, kama juzi unamfunza. Wewe pia. Mwalimu, ani naomba utumie lugha nyepesi ya ili mtu aelewe fasihi simulizi ni nini. Unajua nini? Kama una kitu cha kusema katika darasa hili, tafadhali wacha kabisa. Sasa wale ambao mnataka mfundisho kama watoto wa kidato cha kwanza. Mbona hujajibu hiyo vizuri? Si amekuuliza, mbona hujajibu vizuri? Haya sawa, hilo ni lako, unaweza kujibu baadaye. Nataka msome kitabu kinachoitwa Fasihi Simulizi kwa kidato cha kwanza. Sawa sawa? Kwa hiyo tuonane next week ujinga ukiwatoka. Mwalimu hapa na zaudu. Mwalimu hapa na zaudu. Naleta mbaya mbaya hapa wewe na hii corona wewe. Ama mwalimu ndio alibaiwa saa pili ya kufunza. Wewe mbona mwendi yo? Na kwani wewe unarudi wapi? Ndio. Wewe unaenda. Mambo mtu wangu. Sana lakini siwazi niko salama. Uko sawa? Niko sawa. Na mbona unapenda kunyamaza hivyo kwa class? Unachukua kunyamaza kwangu? Haimaanishi chochote. Ila saa zingine kunyamaza ni vizuri sana kwa kuongea. Lakini acha nikwambie, mimi napenda vile wewe unanyamaza. Asante kwa kupenda venye mimi na nyamaza. Asante tena ni alimeni. Naona. Cheki. Ni nini kwa? Ni nini mbona una songa songa? Na mimi na wewe hapo kuna mtu mwingine anatuona. Msana. Sitaki kuharibia maisha. Na mimi wewe sitaki kukaribia wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa tajiri na mimi ni mtoto wa maskini. Hatuwezi kukaribiana. Tafuta klasi yako. Acha nikwambie. Nikwambie na kupenda. Wewe unaonaje? Mimi sitaki kupenda. Ni mbaya. Mimi sitaki mapenzi na wewe. Mbona unanifanya nikaa sielewi hizo vitu. Na kama unaelewa mbona unanisumbua? Kumbuka wewe ni mtoto wa tajiri. Na mimi ni mtoto wa maskini. Mimi mama yangu analimianga watu huko nje. Na hakuna shida. Hakuna shida maskini akipendana na tajiri. Hapana mimi. Mimi hapana. Nini? Sitaki mapenzi na wewe. Mbona unanisumbua? Sio nikwambia nakupenda, mbona unanisumbua? Kwa sababu sitaki mapenzi. Naona. Tulia. Mimi na wewe tu hapa. Acha hizo. Gai hapana. Gai siwezi. Naona. Cheki, mimi naona. Penda klasi yako. Mimi ni maskini. Wewe ndio unapenda. Wewe ndio unapenda na wewe ndio unataka. Sawa? Uko tayari kunipenda? Sawa. Basi utajaribu. Utajaribu. Utajaribu mapenzi. Utanipenda? Nitakupenda kama umenipenda.